Weyaseyo. Weyaseyo ege. Weyaini museyo. Mavida onde. Muriega. Muriega ege. Asanteni sana. Mimi naitwa Dede Nyoro, na mimi nimetoka Kiharu. Na mimi yangu itakuwa machache. Ya kwanza ni kushukuru mheshimiwa Basil kwa kutualika hapa leo katika mchango pale Ikombe Catholic Church. Na ya pili ni waambie huyu mheshimiwa anatuongoza katika vuguvugu ya vijana wa bunge pale bunge kama vice chairperson wetu sisi wote. Katika hiyo vuguvugu mheshimiwa Babu Owino ni secretary general. Mimi kama chairman wa budget, mimi ni member. Mbunge wenu ni vice chairman wa chairman wa budget. Unazika hiyo maneno? Na mimi niko na maneno kidogo. Nataka ni watume ya mbunge wenu. Ni watume ama nisiwatume? Nitoboe ama nisitoboe? Huyu mheshimiwa Basil, mnajua nyinyi ni mtu mzuri. Lakini ni mzuri tu kidogo. Kidogo tu. Ako na ubaya. Niseme ubaya yake. Huyu mtu ni ndugu yangu. Sasa mnajua mimi president wetu amenipea kazi ya kuchuka bajeti ya Kenya. Na juu huyu Basil anajua mimi ni kaka yake. Anakuanga ananitembelea hapo ofisi. Ananiambia wewe ndugu yangu uko ofisi. Kila wakati anakuja. Anafanya ananiletea salamu za Ikombe. Salamu za hapa Matu. Akikuja Yayata. Akikuja akileta tu salamu anaanza maneno. Unakumbuka barabara ya Matu kwenda Ikombe? Unakumbuka maji ya Yata? Unakumbuka stima ya Yata? Mimi nawatuma kwa mbunge yenu. Asikuja kwa ofisi yangu achukue pesa yote ya budget alete hapa. Ni nyinyi mmemtuma? Achukue pesa yote? Yote alete Yata? Kabutari dhado haya. Ebu niwaulize, aliniambia ati akikuja ofisi yangu ya chairman wa budget aone kumewekwa pesa ya maji. Na hiyo constituency anaona ni kama mwenyewe hajui. Ati ananyakua hiyo pesa analeta hapa. Sio ni baya? Sio baya? Mumemtuma afanye hivyo? Achukue yote? Alete hapa? Chukua yote leta hapa basi. Jambo la tatu, mimi mnajua kaunti yetu ni hapa jirani. Na mnajua barabara ikitoka ni pale Tagani inaenda mpaka Makoyo. Si mnajua hivyo? Sasa mimi nikiwa kijana nilikuwa nikiapiwa. Nikiona ndugu yangu ametoka Machakos. Nikiona ndugu yangu anatoka Kitui. Nikiona ndugu yangu anatoka Makueni. Mimi nilikuwa nikiambiwa hapo ni adhoniwa. Na mudhoniwa ni kama kaka yako, ni kama dada yako. Sasa mimi nakuja kuomba kwa unyenyekevu. Ile udhoniwa tuliambiwa tukiwa wadogo. Nakuja nikinyenyekea, turudishe hiyo urafiki yetu ya kitambo. Tukue wadhoniwa kwa maneno ya maendeleo. Tukue wadhoniwa hata kwa maneno ya doa. Tukue wadhoniwa hata kwa kisiasa. Kwa sababu wadhoniwa wanaenda kuvita pamoja. Ama ni aje? Kwa hivyo mweni na mudhoni ni kitu moja. Si hapa kwenu hiko mudhoni? Na my sister anaitwa mudhoni? Si hao ni watu wa wazazi wa moja? Mimi naomba huyo urafiki. Na ya mwisho, mimi na mheshimiwa Babu Owino tuko katika kamati ya bajeti. Adharau saa ingine wanagoga mtusi yangu, wewe muende polepole hapo. Sasa katika hiyo kazi sisi tunafanya kazi kama jamii ya Wakenya. Tukiallocate pesa yetu ya budget, tunaallocate kama pesa ya Kenya. Sio ya hii eneo ama ile ingine. Na ndio maana mkituona hapa, mnaona Basil ni mbunge wa Wiper. Kasalu ni wa Wiper. Dede Nyoro ni wa UDA. Huyu Kororia ni wa Independent. Ikana ni wa ANC. Sisi kama viongozi Mungu amepea nafasi bado tukiwa wachanga. Sisi tunataka Kenya ambayo inaendelea ikiwa yote.
Hatutaki Kenya ya kugawanywa kieneo. Hatutaki Kenya ya kugawanywa kikabila. Kwa sababu gani? Hapa Yatta constituency, watu wanaongea lugha yangu ya mama ni watu 4000. Na hapa kwetu Murang'a iko watu wengi wametoka hapa Yatta, wametoka Machakos, wametoka Makueni. Mimi nauliza viongozi wetu wote, ni vizuri tuige maneno ya Kenya moja. Tuache kugawanya wa Kenya, kwa sababu tukiwa wote, Kenya ikiendelea mbele ikiwa yote, wa Kenya wote wanafaidika. Na hiyo ingine, sisi katika bajeti, ile pesa tumeweka ya juu zaidi ni ya elimu. Tumeweka 650 billion maneno ya elimu. Na katika hiyo pesa tumeongeza TSC bilioni 18.7. Na tumewaambia wale walimu wote wako katika internship katika JSS wapewe kazi ya permanent and pensionable. Na tumeambia TSC sio lazima wagoje ya Januari ya 2025. Walete hapa pele kwa sababu bajeti inaanza kazi Julai. Hawa dada zetu na kaka zetu wapewe kazi, wapewe mshahara inaambatana na kazi yao. Hawa interns wetu wa healthcare walikuwa wamegoma hivi karibuni. Katika hii bajeti tumetengeneza juzi, tumewawekea bilioni 3.7. Pia wao wapewe kazi ya permanent and pensionable. Pia waendelee na kutumikia Wakenya kwa vizuri. Hilo jambo lingine, pesa ya wazee tumeweka pesa ile ya cash transfer. Wale wazazi wetu wamefikisha miaka 70 kwenda juu. Na tunataka hata wale waliandikishwa last year waanze kupata pesa yao. Na tunataka hawa wazazi wetu badala ya wanatumiwa pesa wakiwa Ikombe ati lazima wakuje bank matu, tunataka wakue wanatumiwa hiyo pesa katika M-Pesa wanatorea nyumbani kwenye wanaishi. Tumeweka pesa katika fertilizer kwa sababu tunataka tuongeze mazao ya maneno ya ukulima. Tumeweka pesa katika maji ya kunywa na ya kulima na mambo mengine mengi. Na ya mwisho, mimi nataka niwahakikishie wadosi wetu wa hapa Matu, kuna soko ya Matu inafaa ijengwe. Nataka niwahakikishie kama chairman wa budget, tumeweka hiyo pesa na rais anatujengea soko hapa kwetu Matu. Pia mheshimiwa amesema hapa Matu inatakikana street lights za kutosha, kwa sababu kuna maeneo kuna giza giza. Hata hiyo ameomba na tumeweka na itawekwa. Na hata Ikombe tumeweka. Na hata mwisho wa hii barabara ile pahali inaitwa Katangi, hata Katangi tunaweka. Na ya mwisho, hii barabara rais alipromise, nataka niwaeleze, hii barabara ya kutoka hapa Matu kwenda Ikombe kwenda mpaka pale Katangi, tunawaomba tu kitu moja, mtukubalie tuanzie lakini kidogo kidogo, kwa sababu hichi iko na upungufu wa fedha. Nataka niwahakikishie tutaanza kilomita ya kwanza 5, alafu tunaenda kidogo kidogo mpaka tukamilisha ikiwa yote. Si hapo ni sawa sawa? Na hii day school mnapeleka watoto wenu hapa, nimeambiwa inaitwaje? Day school ya serikali ni gani? St. Austin na hiyo jina ingine. Munaijua St. Austin? Sini shule ya serikali? Na munapeleka watoto huko? Ya secondary, nasema ya secondary. Sini St. Austin? Kwa niaba ya president wetu, His Excellency Dr. William Ruto, anajua kuna shida hapo ya laboratory. Atatumana 2.5 million ya kuendeleza maneno ya hiyo shule. Na kuna maneno mengine mengi, hata hii shule iko hapa ya memorial. Rais already ametumana pesa, najua itakuja tukienda mbele hii ya Matu Memorial, kwa sababu tunataka to promote maneno ya masure zetu. Na hayo mengi, kuna mengi tugesema, kwa sababu kuna mengi tumepanga. Lakini ya mwisho, kuna mheshimiwa Kasalu ametoja maneno ya tax, na pia mheshimiwa Babu. Lakini mheshimiwa Babu, hakuna tax avocado. Wewe ukule avocado bila wasiwasi. Avocado haina tax. Ukule avocado mzuri kabisa. Mimi naona utanona mheshimiwa Babu. Utosana ya garao na basiri bwana.
Lakini hiyo maneno ya kodi wa Kenya ndio wenye nchi. Katika saa hizi tunafanya public participation ya kuwauliza wa Kenya vile wanataka. Vile wa Kenya wanasema ndio tunatii. Kwa hivyo mkisema hamutaki hii, hamutaki ile, sisi kama viongozi kazi yetu ni kuwasikiza na kufanya. Na hayo mengi. Mwenyezi Mungu awabariki. Nikienda nyumbani nisalimiane. Niambie wadhoniwa bado mko sawa? Na tuseme kule kwetu na pia Makueni na pia Kitui na Machakos. Tuseme sisi ni wadhoniwa. Turudisha ile urafiki yetu. Ile urafiki ya kitambo. Wacha nione kwa mkono tafadhali, nione kwa mkono. Mnataka rais atutembelee hapa? Hapa Matu. Wacha nione wenye wanasema President William Ruto atembee hapa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Wapo shangwe jameni.